Lakini kwa sasa tumepata habari ya kwamba kwa sababu hawa watu kama vile tulivyosema hii mambo yote ni siasa, hawana kitu yoyote ya kumstaka naye. Ile wangefanya tu na tulikuwa tunaongojea hiyo na kutarajia hiyo sana ukimreport. Na tumia confirm, tulikuwa tumesikia kuanzia asubuhi lakini tulikuwa tunataka confirmation kabisa. Tumeconfirm ya kwamba wamemreport kwa sababu hii mambo yote ni siasa. Kama vile nilisema kuanzia last week ya kwamba huyo mwekezaji Aaron ninamjua kutoka kule kwao. Na nikaomba ya kwamba kama anashikwa wanishike na mimi. Na kama ni terrorist pia mimi ni terrorist. Na mnajua kuanzia juzi vile amekuwa kitusungusha. Sasa kwa sababu hii ukora ya siasa ya Kenya hii ndio mnaona sasa wameshindwa kumleta kotini, imebidi wamreport.